Kagimoi gets a staggy board registration of Shagin Queen of Conducting in Gotti Tap Kane for Azimio, one Kenya Alliance, Kotinge, Angolalu to get at the Tat, Koya, Sergali Tabimoni, Nova Kenya Kwanza, Agomasta, Nebo, Sergali, and Anichigil Sergali Tabimoni, and Anupinzani, Kaimu Chara Odinga, Wipkasatanin, Kotetian, Agoboko, Tinoton, Enegamagule, Pogoman, Wotake, Gololu to gain Queen, Nebo, Sergali, Agupinzani, Hobotabiga Bimoni, Enegamagulino, Luin Piga Bimoni, Kugulaga Mut Korob, Eun, Angolalu to Jotan, Agot Konotan, Guaimut Kumonga, Alagin Conduct. Chibo Azimio, chibo Tawaipa Party Leader, Kalonso Musyoka, Agamwagule, Manyolugi Suldae, and a co Angolalu Tichoton in Mwagule, Mawindi, Kwebu Waluta Galactugule, in Koimutik Chetindo, and Chibune Emeta Kenya, Agot Konotan Kumwe, Kora, Conduct Mitinin Azimio, Kolenyalu, Kib Aran Kitiakta, in Unagabo Visagab Kaliet, and Aranetugul Tigimut Kenam, in Kasatanigi Suldo, in Panugaboret, Kotomogi Toy, Ngolalu Tichoton, in Quenabastragali, Upinzani, Agot Konotan Gagamut Kogimit, Raila Odinga, Kolenyalu. In Sergali Tabimoni, Konam Aguipchuka quote, get Chigimin, Alagino Visegi, Chuboripsit, and Chuboripsit of Kaliet, Chibotanegi Minister Nebo Ripsit of Kaliet, Nimitori, Professor Kidure Kindiki, Aknego Inspector General Nebo Police, Norton Kojafet Kome, Agora, Konyo Luganam, Aguipchuka quote, Chigimin, Norton Ko Oviset, no Nebo Police, and then Police Boss in County Nebo Nairobi, Norton Ko Adamson Bungay. Konge to Kasema, to work a Kongamano. Ya watu si dialogue na Bwana Ruto ili kwenye people's dialogue ati wa Kenya waende sisi tukae pale ili tuongee kama wa Kenya bila kuwa na nia safi hata mkifanya mazungumzo mara 20 dialogue 100 times it will end up with nothing ndugu Raila kwa hivyo first of all kuna nia jameni kama mtaongea na mheshimiwa Ruto kitu cha kwanza mtu anaitwa Koome lazima akamatwe na awajibike kwa mauaji ambayo imefanyika hapa maongezi ambayo mtaweza kuwa nayo ni kwamba mheshimiwa Ruto aachilie vijana wote ambao wako jera na wale wako na kesi kotini the problem of this country is not even the parliament that he controls the problem of this country is two people President William Ruto and his deputy Rigathi Gachagua. Ile ujumbe Senator Osotsi ameleta hapa. Kiongozi shujaa. Amesema yale wamesema Vihiga Ruto tawe. Bwana Koome jana tulisema toke na akatoka. Aitoshi. Yule bwana Bungei ambaye iko Nairobi. Mujinga zaidi. Afuate. Lakini usiwatoka hapo waziri ambaye anahusika na mambo ya usalama ashtakiwe